Mheshimiwa Babu Owino. Mheshimiwa Babu Owino. Haya. Asanteni sana. Haya. Asanteni sana. Vijana ria. Vijana ra. Vijana trim. Vijana tialala. Warembo ha. Wamama mwe. Asanteni sana. Leo ni leo asemaye kesho. Jambo la kwanza. Sawa kabisa, natambua kabisa chairman, asante sana. Jambo la kwanza, kitu ya kwanza naomba Mwenyezi Mungu asaidie watu wetu wa Embakasi Mashariki wapone haraka kutokana na ile gesi ambalo lililipuka hapo juzi. Jambo la pili, baba Raila Amolo Odinga alitufanyia heshima sana na akatutumia shilingi milioni moja jana. Huko tena Rigathi alienda huko tena, akaambia wananchi wa Embakasi Mashariki ya kwamba atachukua tu saa moja peke yake na watu ambao walichomekewa watapewa pesa. Ameleta ajaleta? Ujinga ni kutoka Embakasi East umeepuka kifo kutoka kwa mlipuko wa gesi, kisha unaenda hospitali Mama Lucy, alafu unapata hakuna madawa, unakufa hapo kwa sababu hakuna madawa. Ujinga si ujinga? Kisha hapa Nairobi sazile kuna vifo Nairobi, gavana wa Nairobi anajivinjari kule South Africa. Sazile watu wanaumia hapa Nairobi, gavana wa Nairobi ako kule South Africa anacheza kwasa kwasa. Vijana ria, vijana ra. Au wezi wenye wanaiba simu, tafadhali utagongwa na utajua tofauti kati ya sura yako na ajali ya tuktuk na trailer. Vijana trim. Jambo la tatu, hapa Nairobi tuna ukosefu wa maji, kisha gavana wa Nairobi anaenda kusherekea birthday yake kule South Africa. Ujinga si ujinga? Ujinga ni ya kwamba watu wanakufa Embakasi East na Ruto anachukua one day after ndio anaiongelea. Ana huruma? Ana huruma? Vijana trim. Jambo la mwisho, Ruto mwenyewe anatuambia vizuri ya kwamba wazazi walipe school fees na e-citizen. Kama saizi ndio wazazi wanapeleka kuni shuleni walipe nayo school fee, wanapeleka kuku ndio walipe nayo school fee, wanapeleka ng'ombe ndio walipe nayo school fee, wazazi watatumaje kuni kule e-citizen? Tunataka shule ya high school iwe free, shule ya university iwe free. Vijana team, vijana ria, vijana team. Asanteni sana.